Hii ni rangi DI, naenda kufunga vile inafanya kazi. Frames ndio hizi. Hii ni ya Pruda box. Mahali queen inakuwa, naweka hii ni starter core. Mahali nyuki zitaanza, ushike hii waya ndio inashika hii ikijaa. Kila kombo iko na azari ndio inawike. Nakuja, naweka hii ni kwenye extruder. Nawekelea hapo ndio queen asitoke kwa nyumba yake hapa chini apande na kula asali. Tunakuja tunawekelea superpop iko pia na sehemu kumi ili hakuna asali. Hapo tuko na starter core na waya pia tunaingiza kwa mapini na vile unavyo. Hii waya inashika hiyo bomba ikiweka chini. Iko na peni na sehemu moja hii imekuwa kilo moja ya asali na vile unakula. Alafu nakuja tuko na hii kifuniko yake ambayo ni aluminium yenye glass inafunika nao. Alafu hii ndio complete rangi spot hii. Alafu hapa ndio mlango wake mahali kitu inaingilia na mtoleo hii. Alafu tunaingia posta hii. Alafu hii msinga ukituma 10 kg na at least unatuma mara 3 kwa mwaka. Hiyo ni kilo 10.